Ndio biashara iko chini. Okay. Sasa tujaribu tena. Karibia customer upate siri ya ndevu kwa bei nafuu. Siri ya ndevu. Tunauza siri ya ndevu. Tuko na ndevu za masharubu, tuko na kiwanja mchuzi, tuko na sideburns, tuko na ndevu za kidevu. Pia tuna ndevu za kifua. Pia tunakuambia styles za kunyoa kulingana na upcoming occasions ama events. Kuna za kuenda date, kuna style ya kuenda kuona mzazi, na pia kuna styles zingine unapewa tu ovyo ovyo. Usikubali ukataliwa juu kosa ndevu, kuja tukuuzie siri ya ndevu. Na mkastoma, azama kwa hapa sina. Wewe, wacha utaniharibia kazi. Hapana. Siri ya ndevu kwa bei nafuu. Wanaume, siri ya ndevu. Pia mwanamke, nunulia bwana wako apate ndevu. Nunulia vijana wako wasikataliwe na wasichana huko nje. Siri ya ndevu, karibu customer. Ama leo wanisikii.